sikia inabudi kunyamaza. Moyo mashine benki ya siri na kiza kilotanda. Uwe na pesa atomiliki benki, we bado utasanda. Kisicho kusu kisikusu we. Kwanini binadamu wana roho za ajabu sana. Kakimia siku kute mabaya kwaya. Nani haramu kuturumu nasipona. Utamu wa maisha ni amani so pesa lawa. Kakimia siku kute mabaya kwaya. Basudi. Pili ndio anayejua mahusiano yangu mimi na Amina. Kwa hiyo akibanwa lazima tu atakuja kunitaja tu mimi. Tunafanyaje hapo Basudi? Sielewi. Pili ndio anatakiwa kunyamazishwa kabla jua lijazama. Kwa nini binadamu wana roho za ajabu sana? Kakimia siku kute mabaya bwana. Nani haramu kudhurumu nasihona. Utamu wa maisha ni amani so pesa lawa. Kakimia siku kute mabaya bwana. Nani haramu kudhurumu nasihona. Bora tu nikae kimya. Kimya, usiafate ya watu. Kimya, kimya, dunia kijija inazelewa. Vipi? Poa. Sasa, na hizo nguo unakwenda wapi? Nishakwambia nikutana mimi naye spend wewe umevaa hizo uniform. Mbona utashinda kunielewa lakini na wewe? Sasa kwani kuna ubaya gani? Mimi simekuja tu kula mmoja afu naondoka. Mimi sitaki kwenda nyumbani kula, kwa lazima nitakuta ugali. Sasa na wewe mwenzako inakuaje hapo? Pili, mama nisubiri pale. Yeye mimi spend mambo yako bwana. Bwana baby. Eh, kwa hiyo yani mbona niuzi unajua unainuzi basi tu yani. Nishakwambia mimi najua tunakutana mimi na wewe leo hii tunakwenda geto tukitoka hapa. Sasa unavaa hizo nguo, geto tunafuta nini na hizo nguo? Amna baby nisikilize. Hapa nakula, kimaliza hapo naenda nyumbani. Yaani nikifika tu ni chanzo cha kubadilisha tu nguo na kutoka na kuja. Basi. Na nikela bwana wakati mwingine mpenzo wangu. Au nikela kweli yani. Au ni yako unataka kunicholesha mimi, si ndio? Mimi spendi. Wewe kaka. Hebu weke sahani mbili ya kavukavu za moto eh? Haya, chap chap eh? Na. Tutakiwa basi pale sawa. Mimi niko maskani na kusubiria usicheleze sasa. Usichelewe. Sawa. Haya, poa. Bana lako hii hapa. Njine nitakuta kwako, sawa? Nitakuta kwako eh? Haya, poa. Kwa hiyo baadaye. Lakini Amina.
Hivi yule jamaa nani yako? Ah, yule. Yule anaitwa Mashaka. Ni mpenzi wangu. Ananisaidia vitu vidogo vidogo ambavyo wazazi wangu hawawezi kunipa. Hivi Amina, huoni kuwa ni hatari? Ha! Hatari? Hatari ya nini sasa? Hebu acha ushamba. Baadaye. Bwana Mashaka. Naam. Itabidi tuhakikishe tunampata Bili kabla hajatoa hii siri. Sawa. Nadhani tumeelewana. Nimekupata vizuri tu. Kukute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nasi bwana. Ndo hivyo kaka, sina la kufanya, sina jinsi. Jinsi tulivyomtoa hapa yule mtoto kumpeleka kule, hey. Hapana kaka, uwezi amini, yule anauma galasa. Galasa anauma. Baada ya kufikishwa hospitali namwambia daktari, ni nini hasa mpaka huyu bwana anauma kiasi hiki? Anaambia tulivyompima tunajua, tulivyompima ameonekana kwamba amelishwa sumu. Amekunywa sumu, amekunywa sumu. Sumu hii kalishwa wapi? Ndio maana kaka nimekuita, ndugu yako anaumwa. Galasa anaumwa. Kanyweshwa sumu. Sumu hii kanywa wapi mimi sijui. Kwenye pombe sijui. Wanawake zake sijui. Kitendawili. Na hawezi kupata matibabu yote. Kwa sababu yani pale alipo ana hangover, jinsi wanavyoongea wenyewe, hawezi kupewa tiba yote mpaka pombe zote zitoke kichwani. Sasa tunafanyaje hapo mdogo wangu? Tunafanyaje? Mimi sina la kufanya. Kaka mimi hali yangu unaijua. Mimi nina pesa. Na utafanya nini hapo? Kama ni dawa huduma kwanza kishapewa, sumu itatokaje wao wenyewe wanajua. Mimi nitafanyaje sasa? Sasa nakwambia njia ya kufanya. Unajua hizi imani imani zenu hizi. Kila kitu mwachie Mungu. Kila kitu mwachie Mungu. Mungu ananachosha, mnamchosha. Mungu ana mambo chungu mzima kutushughulikia wanadamu. Sasa utafanyaje sasa? Hili la serikali. Hili la serikali, na mimi unanijua sitokufanya. Mimi sitokubali. Hapa lazima mikono ya sheria itumike. Asakwe aliyofanya kitendo hiki, afatwe aliyofanya ubadhazi huu, afatwe aliyofanya mchezo huu, akamatwe. Sheria itumike.
hakuna lingine. Omba, wewe unamjua alomnyusha simu? Sumu sio sumu, unamjua? Alomnyusha sumu unamjua wewe? Mpaka unazungumza hivyo? Sikiliza mdogo wangu, usilitie doa jeshi la polisi. Wala usilipake matope. Sasa hivi jeshi la polisi limenyoka hivi, liko wide. Sasa hivi polisi unapokewa na unashirikiwa. Ndio maana wakawe kwa CID, mapolisi makoti, wapelelezi kwa sababu wafanye uchunguzi wa kina na abainike huyo alofanya tendo hili. Huyo kwanza afai kabisa katika ulimwengu, ni muwaji. Ina maana kaka, wanaweza kugundua kabisa alomba sumu. Kwani usigundue? Kazi ya serikali nini? Kazi ya polisi nini? Mapolisi wanalipwa mishahara, hii ndio shughuli zao. Ndio maana mwanzo nilikwambia kaka mimi sina pesa. Hivi unaweza kufanya chochote kile, chochote kile bila pesa? Polisi unakujua wewe? Maskari unajua wewe? Vitu vya polisi unavijua wewe? Hakuna chochote kile mpaka hela. Bila pesa ufanikishe chochote. Ila sikiza sana nikwambie, daktari ameniambiaje? Kwamba huyu ndugu yako inawezekana akapona. 75% uwezekano wa kupona upo. Sasa akishafika hapa, basi ataeleza kila kitu. Ndio tutapata njia kaka. Sio tutapata njia, tushapata njia. Ushanifahamu? Haya mambo yenu haya ya kusema mwachie Mungu, kila kitu mwachie Mungu. Mungu naye anachoka kushirikia vitu vyenye msingi la binadamu. Mimi simwachii Mungu kwa hili. Hili mimi lazima ametaka. Akutaka, imekuwa kwa uganga, kwa uchawi. Mimi nitamkamata na jeshi la polisi litafanya kazi yake. Kilo nao neno nazungumza, lakini nikakwambia kwamba tumsubiri ndugu yetu, tumsubiri Galasa toke hospitali, atakuja kuyazungumza yote, tutapata njia. Sawa. Njia itapatikana. Kaki nesikukute mabaya bwana. Nani haramu kudhurumu na sihona. Shaka. Ndio. Ulimwona yule mzee bonge bonge yule. Yule bonge hivi. Ndio, ndio. Yule ndo mzee Momba yule. Yule mzee Momba yule ndo kaka yake na Galasa. Ni mjibaki na pili. Unaona? Okay. Na mara nyingi yule ndo huwa anamlipa mimi kodi yule. Sio jua pale nimepanga. Ile hela anamlipa na mlipo yule mzee yule. Lakini sasa yule mzee anakokaa mimi sipatambui. Ila mara nyingi sana akija huku yule mzee Momba, yule pili anakuwa yupo kule kwa shughuli zake. Kwa hiyo sasa inatakiwa mimi na wewe tumfuatie yule mzee Momba yule. Wakati akiondoka kwenda nyumbani, tumwae pili kule kule. Sababu akisha rudi huko, baba siri nje. Basi kama ni hivyo, ni sawa, mimi niko tayari. Sasa tukaenda. Amina. Unaenda wapi? Naenda kwa pili kujisomea. Yaani unaenda kujisomea hivyo? Cha ajabu kipi? Haya, chakula nimekuwekea ukumbini tayari, umeshakula? Sijisikii. Wewe mtoto mzabizabina sana wewe. Babako akisafiri, ushiriki jambo lolote hapa nyumbani. Wa kuingia na kutoka. Lakini akiwepo tu ndio akwanza kuongea maneno ya uongo. Mimi nakutesa, wewe nakutesa mimi wewe. Ningekuwekea chakula ndani kama nakutesa. Jamani. Na usinisikilize hivyo hivyo.
nani kila kama nini mtoto gani nisosikia. Mimi ndo nishapendwa na babake hivyo hivyo. Moyo mashine benki ya siri na kiza kilotanda. Uwe na pesa atomiliki benki, we bado utasanda. Kisicho kusu kisikusu we. Zai, we Zai, we Zai, fungulie mlango. Wewe fungulie mlango. Nyumbani kule hajalala Amina toka jana mpaka dakika hii asubuhi hapa. Kwa hiyo nitaka nijue yupo huko amekuja kwako. Sijui chochote kuhusu yeye maana jana tulikuwa wote. Lakini kocha leo sijamwona. Hivi. Unasikia lolote kuhusu Amina? Amina mimi najua yupo kwako. Sema mama yake amekuja kwetu kumuulizia nini. Mimi najua kwa kwako. Kwani kuna shida? Hapana, hapana. Usijali. Usijali. Kama Amina yupo kwao na kwa mashaka hayupo, itakuwa ameenda wapi? Kimya, kimya. Dunia kijija inazili wewe. Kimya, kimya. Wewe. Ha. Sasa kwani unafanya biashara au unasinzia wewe? Hapana anko. Una matatizo gani? Pagine vitu vyangu vishachukuliwa bure hapa hivyo. Hebu nizuilie kofi hapo, ninakuja naenda msalani kidogo. Maana mikunde ya jana inanisumbua ile mikunde. Inabudi kunyamaza. Moyo mashine benki ya siri na kiza kilotanda. Uwe na pesa atomiliki benki, we bado utasanda. Kisicho kusu kisikusu we. Kwanini binadamu wana roho za ajabu sana. Kaa kimya siku kute mavaya kwaya. Nani haramu kudhurumu na sihona. Utamu wa maisha ni amani so pesa gawa. Oh. Jaina